Habari na karibuni katika jungu la sheria Tanzania. Na leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu dhamana. Hii ndio itakuwa mada kuu ya leo. Sasa katika kuzungumzia mada hii ya dhamana, tutagawanya mada hii katika sehemu kuu nne, ambapo sehemu ya kwanza tutazungumzia maana ya neno dhamana. Lakini sehemu ya pili tutazungumzia aina kuu za dhamana. Lakini sehemu ya tatu tutazungumzia masharti au vigezo vya kupata dhamana. Na sehemu yetu ya mwisho katika mada yetu tutazungumzia makosa ambayo yanadhaminika na makosa yasiyodhaminika kutokana na sheria za Tanzania. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze na maana ya neno dhamana. Unaposema dhamana unakuwa unamaanisha ni uhuru au kuachiwa kwa mtu ambaye ameshikiliwa katika mikono ya polisi au tayari yuko mahakamani kwa lengo la mtu huyo ambaye ameshikiliwa kuendelea kujiandaa na kesi inayomkabili. Naweza nikarudia kwa maana nyingine ili tuweze kuelewa zaidi. Unaposema dhamana ni uhuru ambao anapatiwa mtu ambaye ameshikiliwa katika vyombo vya dola, polisi au tayari ambaye yuko mahakamani. Uhuru ambao anapewa sasa ili aweze kujiandaa na shauri lenyewe kwamba anaachiwa akaendelea na shughuli zingine wakati kesi yake inaendelea au wakati mashtaka yake yanaandaliwa na jeshi la polisi. Hiyo ndo maana ya haraka ya neno dhamana. Sasa tuhame tuende katika sehemu yetu ya pili, ambapo tunakwenda sasa kuzifahamu aina kuu za dhamana. Aina za dhamana zipo aina kuu mbili, ambapo kuna dhamana ambayo inatolewa kituo cha polisi na kuna dhamana ambayo inatolewa baada ya mshtakiwa kuwa tayari yupo katika mahakama na shauri lake tayari limeshaanza kusikilizwa na mahakama. Kwa hiyo hizi dhamana mbili zinatofautiana. Dhamana ya polisi hii inatolewa kituo cha polisi ambapo bado mshtakiwa hajapelekwa mahakamani, ambapo bado utaratibu wa kumpeleka mahakamani unafanyika, pengine labda mashtaka bado yanaandaliwa. Mtu huyo ambaye ni mtuhumiwa anapewa uhuru wa kwenda kuendelea na shughuli zingine wakati mashtaka yake yanaandaliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Hiyo ndio inaitwa dhamana ambayo inatolewa kituo cha polisi, au kwa lugha ya Kiingereza tunaita police bail. Lakini aina ya pili ya dhamana ambayo tumesema kwamba ni dhamana ambayo inatolewa mahakamani, hii ni dhamana ambayo anapewa mtuhumiwa au mtu ambaye tayari ameshafunguliwa mashtaka katika mahakama na tayari shauri lake au kesi yake imeshaanza kusikilizwa. Kwa hiyo hii aina ya dhamana inakuwa inatolewa na mahakama yenyewe baada ya mtuhumiwa mwenyewe kuomba kwamba anahitaji apewe dhamana ili aweze kujiandaa na shauri lenyewe. Kwa hiyo hii ni dhamana ambayo inatolewa na mahakama yenyewe, tofauti na ile ya mwanzo ambayo inatolewa katika kituo cha polisi na askari ambao wanaandaa mashtaka kwa ajili ya kuyapeleka mahakamani. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa kati ya hizi dhamana mbili, na ndizo dhamana ambazo zinatambulika kisheria katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya Tanzania. Lakini baada ya kuzungumzia aina hizo za dhamana, basi tuhame tuende katika sehemu yetu ya tatu, ambapo katika sehemu yetu ya tatu tutazungumzia
vigezo au masharti ya kumwezesha mtuhumiwa kuweza kupata dhamana. Moja kwa moja tuanze na kigezo cha kwanza. Kigezo hiki cha kwanza kinategemea sana kosa la mshtakiwa au kosa ambalo anatuhumiwa nalo. Sasa kuna makosa ambayo yanapewa dhamana na makosa ambayo hayapewi dhamana kutokana na sheria za nchi yetu. Makosa ambayo yanaweza yakafanywa na mtuhumiwa yakamnyima dhamana yapo, ambayo tutayazungumzia katika sehemu ya nne. Lakini nimezungumza tu kwamba kosa alilolitenda mtuhumiwa inaweza ikawa ni kigezo cha kupata au kunyimwa dhamana. Lakini kigezo kingine au sababu nyingine ya dhamana ni historia ya mtuhumiwa katika kutenda makosa. Mtu anaweza akanyimwa au akapewa dhamana kwa kuangalia historia yake ya nyuma, kama amewahi kufanya makosa ya jinai na amewahi kuhukumiwa na mahakama kwa muda wa zaidi ya miaka mitatu. Kwa hiyo mtu ambaye tayari ameshahukumiwa kwa zaidi ya miaka mitatu na mahakama na ana historia ya uhalifu huko nyuma, anaweza akanyimwa dhamana kwa kigezo hicho kwamba yeye ni muhalifu na ana historia chafu ya kihalifu. Lakini kigezo kingine cha kupewa au kunyimwa dhamana ni kuonekana kwamba una uwezo wa kutoroka au kukwepa mkono wa sheria. Pale mtuhumiwa ambapo anakuwa anaonyesha dhahiri kwamba hana nia ya kushirikiana au kutoa ushirikiano katika vyombo vya dola katika kuendesha shauri lake, basi anaweza akanyimwa dhamana. Mshtakiwa anapoonyesha kwamba ana nia ya kutoroka au anajiandaa kufanya kitendo ambacho kitaharibu mazingira ya kesi au ushahidi, basi anaweza akanyimwa dhamana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha aidha mtu apewe dhamana au anyimwe dhamana. Sasa tumalizie sehemu yetu ya mwisho kabisa ya mada yetu, ambapo tutaangalia makosa ambayo yanadhaminika na makosa yasiyodhaminika. Kutokana na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna makosa ambayo yametajwa bayana kabisa ambayo hayadhaminiki. Makosa haya ni makosa yanayohusiana na utakatishaji fedha, makosa yanayohusiana na uhujumu uchumi au economic sabotage kwa lugha ya kisheria, lakini pia makosa yanayohusiana na uhaini, hii ni treason, ambayo imeelezwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni kosa kubwa kabisa katika makosa dhidi ya jamhuri, ni uhaini, ambayo imetajwa katika ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania. Lakini makosa mengine ni uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya zenye ujazo mwingi sana ambazo ni kwa ajili ya biashara. Hii pia ni kosa ambalo mtu ambaye anatumiwa nalo hawezi kupewa dhamana. Kwa hiyo yapo makosa mengi sana ambayo mtu hawezi kupewa dhamana, lakini nimetaja hayo kwa kuwa ni makosa makubwa kabisa ambayo yanatambulika na sheria za Tanzania. Lakini pia kuna makosa ambayo yanadhaminika, ila mtu anaweza akanyimwa tu dhamana kutokana na kuonyesha vile viashiria au vigezo, kama vile kuweza kuharibu ushahidi au kama anaonekana anaweza akakimbia kesi. Kwa hiyo anaweza akanyimwa dhamana pamoja na kuwa makosa yake yanadhaminika. Kwa kiufupi, leo nimeelezea dhamana na nadhani tumeelewana vizuri. Na nikushukuru sana wewe ambaye unatusikiliza katika Jungu Podcast. Tutaendelea kuletea mada mbalimbali kwa njia ya sauti ili ujifunze kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria. Karibu sana na wakaribishe na wengine. Kesho tutakuwa tuna mada nyingine hapa hapa Jungu Podcast. Karibu na asante sana.